Hi guys, how are you? Then welcome to the Senge's Finest Show. So leo tumetokea mta ingine, noma sana maze. Alafu, kwa channel yangu maze, tukisema rada inakuwa rada re. Alafu, maze, we are heading to 2,000 subscribers, so we need your support fans. Tuweze kufikia hapo juu hivyo maze. Nataka support yenu sana. So leo tuko mta ingine, venye ni mwa show maze. Alafu, nataka tuwafanye wase kitu inaitwa loyalty test. Soko imekuwa chafu. Maheri zimekuwa chafu. So tunadai tuwa safishi hii mtaa ikuwe kwa sawa. Then na hope kila kitu itakuwa kwa sawa bana. So tuko area, tuko site bado. Then tunadai tu watafuta makapu. Na leo ni Sunday, leo ni weekend. Hata niangalie venye itakuwa, niangalie kama naweza pata makapu hapa hivi. Kama kawaida niaje? Mambo? Uko sawa? Kidogo naweza ongea na wewe? Okay. Sawa sawa. So my fans, kuhuri ya bakteria. So watu ni, watu tuangalie venye kitu itasonga kama kawaida. Mambo itasonga, itakuwa right. Cameraman, utaku kuku kwa sawa ba. Sasa? Yaje? Mambo? Kwa sana. Nakuliza, mnaitu aje? Naweza ongea na nyinyi kidogo. Mbona mko na furaha? Lazima tucheke, si mna bestie. Hey, na si mtafutie, mnitafutie mrembo mmoja anakaa kama nyinyi. Naona mko sawa. Ati mrembo? Eh. Kwani huwezi kujitafutia? Kuna venye si nyinyi mkitafuta mtafutia kitu inakaa kama nyinyi. Alafu niulize, unakuita nani? Mimi naitwa Mary. Mary? Mm. Alafu Irene. Oh, Irene. Yeah. Irene, ah, mko sawa sana bana. Mimi naitwa Cyrus. Uh-huh. Eh, kama kawaida. Uh-huh. Alafu manzi, kuna venye nini Cyrus? Yeah. Cyrus, mimi nafanyaga kitu inaitwa couple loyalty test. Uh-huh. Nataka tuangalie kama si wewe unakuwa na boy. Si wewe unakuwa na boy. Ndio. Unakuwa na mzee. Mzee. Mm. So, si wewe unajua mzee wako, si ndio? Eh. Yeah. Si tumekaa sana, yeah. Si ni marafiki kwa muda. Follow umekaa follow. Miaka sasa tuko na miaka 10. Eh. Yeah. Yeah. Mnakaa hiyo friends. New best. Eh. Yeah. Si tumetoka mbali. Sasa unapaa kai. Yeah. Alafu nikuulize, yeah. Umesema so huyu anajua boy wako? Eh. Yeah. Alafu si pia huyu anajua mimi uliniambia uko na best mimi simjui. Wangu anaishi ngambo sijui huku. Ah. Mimi sijui huyu. Okay. Sawa sawa. So tutafanya hivi, nataka tuangalie kama yaani mnapendwa na mabuzi wenu, si ndio? Eh. Eh. Mimi kiupande wangu mimi sio ameolewa ni bwanake. Sasa tuangalia nini? Kwani unataka kuchunguza maisha yetu pia wewe? Nataka kuangalia kama unajuana na bwanake, inaweza kuwa kuna venye. Hapana. Hiyo masaa, hiyo masaa tu. Na hebu tuende tuone mali tukatuna. Ah, wewe. Hatuwezi fanya. Ah. Ai we, wacha tupige. Hapana. Kani nakata. Hata tuende mali tu watu. Tufanyaje? Ama nipigie bwanangu usikie. Ah. Ah, unasema hivi. Nipe simu. Hii yangu. Eh. Ya nini sasa natoroka nayo? Hii ni Nairobi, my friend. Sasa tukujui sasa. Wewe wacha tututi, wacha tukubali. Eh, tukubali. Hapana, wacha tukubali. Wacha tukubali. Hapa na beste. Ya nini atukujui? Wacha tukuamini hapana. Sawa. Mimi nimekubali. Wewe wacha mimi hata nikwambie. Si kamera yangu ndo ile. Unaweza kimbia nikienda wapi? Ah, watu wa Nairobi tushazoea. Si maybe ile ni kamera fake. Unajua sisi tunapendana, si ndio? Na sisi tunajua kuna vitu kama hiyo inaweza happen, si ndio? Si wewe ni rafiki yangu? Na mimi si ni rafiki yako. Shida iko. Lakini hiyo masaa tu. Ndio hii yangu. Hapana. Tuende shughuli zetu. Eh. Mimi masaa sina. Unaweza saidia na yako. Ya nini sasa? Ya nini? So tulikuwa tunataka upigie bwanangu. Bwanako simu. Nipigie bwanako simu. Sawa. Eh. Mm. Najua kwa job lakini okay, nitamsumbua tu. Sawa. Ndio kama anakuja lunch. Pigia. Ah. Sasa tena njua ndio hiyo. Oh, macho huko. Ah, nikienda kwa njua macho yangu inakuanga hivyo sasa. Eh. Hebu huyo. Mzee wangu. Sawa. Naona umemsema masisi sawa. Yeah. Iko sawa. Unaweza ongea. Weka loudspeaker. Mhm.
Hii nimepiga na simu wano, ngoja niweke simu tu. Oh, simu tu niko na kredo. Saa. Hey, we. Unajua macho yangu ni kwa njoo, macho yangu ni shida. Hata anasaidia yangu kwa chachi saa zingine juu ya macho. Sawa ndio hiyo. Hata niweke loudspeaker. Sasa si unaamini bwanako. Bwanangu ana shida, si najua sasa yako job. Ndio nakuulizaje unakuja lunch? Oh, ni sawa basi nitakupigia maza zingine. Aya, ni sawa basi be. Bangu ni be. Ebu, weka loudspeaker. Unajua sauti sana. Ameniambia kwa busy maji. Huu flash. Naona nikaa ule kredo. Tego ya. Ai tani? Gai, mambo babe. Uko poa? Uko on kwa job? Niko tu area ndo natoka church. Tupatane wapi? Sawa, napitia hivyo. Kwa hii namba hapana. Abu. Abu kwanza. Abu. Najua hapo nangu. Sulete ni kuangalilie. Oza. Wacha. Ame mfu. Simu yangu kwanza. Hapana. Abu. Nishikii simu. Hii namba bwanangu. Hii namba ni yangu. Abu kwanza tuangalie. Hiyo namba ni ya mzee yangu. Si uongo, hii namba ni ya mzee yangu. Si nimekwambia nimesikia sauti. Nimesikia mpaka sauti. Supeane simu kwanza waangalie. Angalia, muangalie namba yangu. Angalia tujue. Uniambie. Hiyo si bwanangu. Wacha ndio macho. 07 14 55. Ebu angalia yangu. 55. Kumbe. Wewe, wewe unaka. Wewe. Wewe. Nakwambia hiyo miaka yote tumekana. Mwanga mwanangu wewe. Tukana na toa. Nampenda sana. Best yangu. Nachukua bwanangu kwa nini wewe? Siwezi muacha. Siwezi muacha. Acha niende kitui nirudi. Jikao unafikiria eh? Unataka kwa nini sote? Uonyeshe. Ninakuachia. Toka na yeye. Enda ulete, namkujia saa hii. Kidogo, kidogo tu. Cheki. Mafanzi imekuwa hivyo. Mama besho wawili walikuwa manzee. Walikuwa manzee wanakulania bwana bwana. Hii imekuwa so strange manzee. We're heading towards 2,000 subscribers.